wapati leader amenisiti kidogo. Namheshimu sana, amesimama na mimi na familia yangu sana, lakini amesema wanarudi maandamano, nasikia mawazo sababu ya kutetea wananchi. Lakini sijui kama mnajua mimi ndio deep state wa serikali. Unaweza kuona deep state akaenda maandamano kweli? Hapana. So mimi kama deep state nasema kama maandamano yenu itakuwa ni haki yenu, lakini yakuwa maandamano ya amani. Ni haki yenu ya kikatiba. But mambo ya kupora mali ya wananchi, kupora mambo ya Wakenya, tutahakikisha hiyo haifanyiki. Na mimi sijakosewa na rais William Samoei Ruto. Sijakosewa na Gachagua. Lakini kama mawazo nyinyi mmekosewa, nyinyi endeni maandamano. Lakini Sonko hayuko hapo kwa maandamano. Yeah. Ingawaje nilisema blood is thicker than politics, nilikuwa namaanisha party leader Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu, mimi na mheshimu, anapitia wakati mgumu. Wanaenda maandamano kila saa. Kwa maandamano kuna tear gas, kuna risasi, kuna mambo mingi. Nikasema basi tumuombe kwa ile kazi ngumu ya opposition ambao wanafanya. Kwa sababu siasa haizi kututenganisha. Yeye akiwa upinzani, mimi kwa serikali, uhusiano wetu yeye kama relative wa hii familia, hatuwezi kosana ama kumkana sababu ati yako upinzani. Tutaendelea kupendana kama jamii, kama community, kama Wakamba, lakini siasa isitutenganishe tafadhali.